Alright, nda na nyumba tena. Yeah. La kuchumpa la kumparama. Yeah, twende kazi baba. Usinye kambi baba. Au sio? Twende kazi kama kawize kama dawa. Wala we much respect kwa mtaala wanamwita Jose Walking Free. Yeah. Kwa mtaala pale wana ndugu kabisa wana kaka. Wanamwita Yazidi Jumanne Mgonja. We are together brother. Jafarizu Beka wa Omi. Papa mutu ya pesa. Mutu ndogo na miliki pesa ndefu. Tuko pamoja wana kaka. Bwana we. Mjomba Nyang'ao Shabani Hasani, tuko pamoja. Bila kusahau mzee mzima Mambalaso. Yeah, we are together. We pamoja kabisa. We tunazidi kusonga mbele na hii hapa ya uhakika kabisa. Wanaita The Last Warrior. Twende kazi. Alright, hatimaye basi ni nafasi ya 70 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Mtaalamu alimuonya kabisa dogo, kaambia ni ndugu yangu, nataka na wewe uangamie. Hasira zako zisije zikakuponza. Wakati mwingine hasira ni hasara. Tujipange kisha tutawafuata. Lakini kwa sasa vipi kuhusiana na ambao wamekufa? Inabidi tuwape heshima zao za mwisho. Ni kweli. Mtaalamu alifikiria akaona ni kweli. Hao waliokufa wanastahili kabisa kupatiwa heshima yao ya mwisho. Na ni muhimu kabisa kuwapatia heshima yao ya mwisho. Ambea, acha tukawapumzishe kwa amani wapendwa wetu ambao tumepambana nao kwa ajili ya taifa letu. Mtaalamu alikubali. Hatimaye acha na hivyo, wataalamu walikubaliana kwenda kufanya maziko ya wenzao ambao wameshapoteza maisha katika uwanja wa vita. Ilibidi waelekee katika eneo nje ya mji kidogo, hapo hapo ndani ya parangulo, kwa ajili ya kwenda kuwahifadhi wenzao. Walikuja hapa wakawazika. Walifanya maziko ya kaburi la watu kwa pamoja. Ni mazishi ya pamoja. Ilibidi wafanye hivyo, mazishi ya pamoja. Toa na heshima zao za dhati. Niambie mkubwa. Niambie nachohitajika kwa sasa ni kumalizia mazishi alafu tuwafate. Ni watu wangapi kama viongozi wangapi kama wamekufa? Anasema kama viongozi wanne hivi katika kikosi chetu. Niambie kwa sasa lazima tuwafate. Niambie mimi sijakataa. Ila natakiwa tuwe tumejipanga. Talamu alembe mumalizia, malizia hapa mazishi. Jamani, mazishi yameisha. Twendeni, hamna kuremba. Kayamaliza kibabi, hata wajatoa heshima za risasi kupiga juu hewani. Waliwazika hiyo hivyo, kifo cha kawaida. Haya, bado ndani ya mto Pyongyang. Huu ni mto unaitwa Pyongyang. Ni mto mkubwa sana hapo ndani ya Uchina. Hasa wataalamu wanabidi wavuke maji ili kuwafata maadui zao. Wataalamu wanavuka maji kuwafata maadui zao. Haina kuremba baba. Mtaalamu Shifo, mtaalamu Chiko na Taka. Mabinti wako upande wa pili wanawashangaa. Wataalamu wanavuka maji. Unajua watu wana hasira eti. Haya, wataalamu wanavuka maji kwenda upande wa pili. Hamna tabu. Ni kuelekea upande wa pili sasa. Thank you.
wakati huo mzee ambaye anaitwa wataalamu wa kinaalika wakiwa na mzee wa kimila ambaye anaongoza ibada za mazishi nao wanapika katika upande huo hapa. Mie. Tu shi zhi jiang di. Ambia njia ndio hii hapa ya kuelekea upande wa mbele. Sio kwamba tupumzike. Chalala. Lao ban tang le yi zuo lao ge wo men. Aiqie hai chao. Ningependeza kama tungepumzika kidogo tukatafuta hifadhi. Inasadikia kuna kijiji karibu na hapa. Jiu li bai long. Ambia tamini ningependelea tufanye hivyo hivyo. Jiu li ma. Tutaingia kwanza katika kijiji kwa ajili ya kupumzika kwa muda, tuendelee na safari baadaye. Ashu. Ambia sawa. Kwa hiyo wanaongoza kuelekea ndani ya hicho kijiji ambacho kinapatikana jirani. Huku ni kwa wameshaingia kabisa katika maeneo ya nyumbani. Ni katika ile mipaka ya Parangulo, yani ni kama vile wanapakana kidogo na wakina Shifo. Lakini ni ngumu sasa kuonana. Labda wakutane katika barabara moja. Haya, huku wakina Shifu wakina Chikuo wamesonga mbele. Wanawatafuta wa Japani kwa speed ya 4G. Cha, utakao uamini. Yaani wa Japani hapa hitajiki waondoke. Wanahitajika wafe hapa hapa wote. Mtaalamu ameshavuka maji wamefika huku. Mtaalamu Shifu si msoma nyayo. Anaambia inaonekana hawajapita mbali na hapa. Aya, kama wajapita mbali na hapa inabidi sasa hiyo hiyo njia waitumie. Mtaalamu akamwambia kwamba hiyo njia kama tutaitumia, natakiwa tuwe makini kule ambapo tunaelekea. So tuitumie njia aliyakuwa tuijui ina faida gani au ina madhara gani kwetu. Na ni hii sasa. Wamezachiwangjunhuakuodalushang. Aambia leo tamii nalitambua inabidi sasa tutumie njia hii. Aambia lakini kitu kingine, lazima kwanza tujipange tutegeshe hata mitego. Jifudi. Ili kusudi watapopita katika mitego hiyo waangamie. Lakini ni ngumu sawa watatega mitego hata wana visu. Ya, huyu jamaa naye ana wengi. Kawaacha wenzake hapa. Shifu akaona huyu jamaa huyu dogo ana wengi. Ndili hajambo. Huyu jamaa sasa mbona anaongea mambo ya ajabu mitego saizi? Huyu ni mwendo wa kuwatafuta kuwapiga chuma, sio mambo ya kutega mitego. Mitego itachukua muda. Hayo wa Japani. Koko ga wakina Shogun wakina Tojan daina bukikoda wako kuna ramani steru heli kwa iko wanapiga mahesabu ya kuchomoka. Bado hajachomoka kabisa ndani ya Parangulo. Bushi wa keigai wa genjū desu. Dō yatte harimasu ka? Kore wa warewa no saigo no ichi. Ambia Shogun utachomokea hapa na imeshaeleweka kwamba njia ni ipi ya kuchomokea. Shifon to ranjū gaga. Ambia lakini kumbuka Shifon na wenzake wanajua hizo njia vyema. Jamaa akacheka. Ambia unakuwa na wasiwasi sana. Gairu. Sono ue kawa. Tumesha kuwa ni kikosi ambao tunajitegemea, sini watu ambao tuko vizuri. Aina haja ya kuogopa adui ambaye ni dhaifu kwetu. Wanazarau wa China wanaita ni maadui dhaifu kwao. Hawa sasa wanatafuta kile kijiji kwa ajili ya kwenda kupumzika kwa muda. Hatimaye wamefika katika hicho kijiji. Limeting. Dianjia. Ilibidi watoe heshima zao za dhati salamu kwanza. Hawa ni Wachina pia, wakawaambia mnakaribishwa hapa ni nyumbani, karibuni. Hawa ni Wachina wenzao, ilibidi wawakaribishe wenzao. Na ni msafara ambao umebeba maiti za wanajeshi ambao wamefariki huko katika vita, katika kutetea kambi moja ya Kichina ambayo kwa sasa iko chini ya mikono ya Wachina. Haya, huku upande wa pili sasa. Kwa mabinti wasi walibakia upande wa nyuma. Binti alishatibiwa akatolewa ile risasi akiwa hapa na binti ambaye ni Usha anapiga story mbili tatu. Jinyao. Jinyao. Yojuhua, uijido shangenishuo. Unajua, mimi mara ya kwanza kukuona wewe niliona kama ni mtu ambaye nimekukosea. Jinyao akacheka. Ogan Shifeng jiehun. Aambia mimi na wewe nani kamkosea mwenzake? Mimi ndo nilikukosea kuchukulia yule ambaye unampenda. Ubukhen renhe ren. Aibu, lakini pia mimi itakuwa nimemkosea kiasi kikubwa Shifo. Mimi. Ila kama kwa vile amenisamee, ni mtu ambaye ana moyo mzuri kabisa. Wala mimi ni meyo Shifo. Aibu, unajua nini? Shifo nilimpenda sana. Ila tatizo tu ni ile kuleta mambo ya undugu. Lakini mimi sina undugu na Shifo, mimi na baba yangu na mama yangu.
japokuwa ameshatangulia katika haki. Sasa leo binti anataka amrudishie kitu kimoja kutoka kwa Shifo. Anaambia hichi hapa alimpatia Shifo. Anaambia kumbuka hii hapa ni wewe ulipatiwaga na Shifo nikakunyang'anya. Kwa hiyo amemrudishia tena binti. Anaambia nimekurudishia ni ya kwako. Binti akakumbuka hicho kidani ni wapi alikuwa nacho. Akakumbuka mengi kuhusiana yeye na Shifo. Binti alitakaga kujua eti kwa ajili ya mapenzi yake. Cha, nikizaza. Mtoto amependa kaoza kafa. Ni wewe tu. Alibakia kunuka, unaona? Alitoga kisu akataka kujua. Mambo ya Yoshinawa. Binti naye Yoshinawa jamani yeye. Kama utonipenda mimi nitajua jamani. Cha. Kwa nikizaza mtaalamu alilia bana binti usijue. Takuwa umenitenda eti. Cha. Akurudishia chikidani binti na mkumbusha mbali. Inamfanya kama binti vile aone kwamba Shifo sasa amerudi katika moyo wake. Chuja. Ondo. Cha. Ha. Kumbuka maneno mengi sana ya Shifo wakati huo walipogombana. Lakini siku zote wagombanao ndio wapenda nao. Sasa unajua tena. Ugomvi hapa na pale lazima uwepo. Sisi. Lakini sio kila siku, mara moja tu. Tukikosea mara moja sio mbaya. Sije mkaja mkapigana huko mkasema wagombanao ndio wapenda nao. Chakula kwenu. Hayo ni maneno ya Kiswahili tu. Binti alishukuru sana akamwambia Jingya, wewe ni rafiki wa kweli. Umenirudishia ile thamani yangu. Binti alifurahi sana. Ah, binti akaleta diko kwa ajili ya wao kula. Kamata na wewe ule. Ah, binti anataka kupokea kaambiwa acha utani wewe. Haya huko wa China wamejipanga. Wanataka kuwasubiria wa Japani hapa watapita. Wanajua kwamba wa Japani hawajafika hapa. Kwa kuwa wamekata shortcut ya maji. Kuyavuka maji ni shortcut ndani ya mto ambao unaitwa Pingongyong. Talamu na yana mkumbuka binti. Ushola. Anakumbuka. Binti alipomwambia kwamba una ndugu yako ni fulani. Ranjiga. Si ni chindidi. Kumbuka kwamba wewe na Chiko, baba yenu na mama yenu ni mmoja. Yaani baba na mama ni wa moja. Sio cha kila mtu na baba yake, yani baba na mama ni hawa o wa Chikondo hawa o kwa mtaalamu ambaye ni Shifo. Hayo kwa mtaalamu nao wamekaa kwenye kaburi ya kadogo wakiendelea kuwasubiria hao wanaojiita wa Japanese. Hii kujificha yao sasa ni ya kipimbi. Tena wamekuja hapa wanataka kuiba farasi. Hao ni wa mapimbi eti. Alafu ni kwa China wenzao. Amesa tufanyaje? Amesa tunachukua farasi tunapita na mia. Alafu kumbuka hichi ndio kile kijiji ambacho wamefikiwa kina Alika. Tudeni. Sasa wataalamu wanaingia kuiba farasi. Tudeni. Chanjo. Alika alitokea. Wewe. Alika. Alika. Kamanda unaiba farasi. Chanjo. Kuitlala. Haya mpambe kaleta taarifa. Huyu ni mwenzao Susode sio mpambe. Askari wa Kichina ameleta taarifa kwamba Wajapani wanazidi kusogea. Wajapani wanazidi kusogea kwenye gepu, kwa hiyo wakajiandaa hii gepu hapa ndo wanapita hao Wajapani. Wao wamejificha kwa hapo kidogo. Watu wameshanyanyua silaha zao wanajiandaa. Yaani Mjapani akikatiza tu ni kama vile swala amemuona. Mwindaji amemuona swala, hamna kuremba. Kweli Wajapanizi hao hapo baba wanakuja kwa kasi ya 4G. Wanaita majabs. Majapanizi hayo hapo.
hao tena ni makomando. Usione, wako wachache lakini habari yao ni balaa. Haya, huyo mtaalamu bonge naye akaenda kaungana na kinali kaongeza kikosi. Sasa wachina wamekuwa wengi balaa. Alafu wa makomando wa Kijapani. Hey, hao makomando gani ndo maana ni shida. Wako takribani tu mtu sijui 15 sasa hivi sijui 17 sijui 20. Sasa wamefika hapa. Haya maeneo yanaandikwaga majina. Ah, sehemu fulani. Ni kama bila kutaka hata sehemu fulani kata mtoni Mtongani. Sijui wilaya kitongoji gani, sijui nini. Mambo kama hayo. Okay. Wajapani wanasonga mbele afu ni makomando. Tunajua commando is one man army. Kwa hiyo ndo maana wachina usiona unakuja kuona miminika wengi. Hawa ni makomando. Alafu hao wengine bado ni wachanga kabisa, ndo wamejifunza jeshi juzi tu kutoka kule ndani ya Parangulwa. Walianza kuwashambulia. Sante. Wameingia mavini. Huyo mmoja katandikwa hapo ya bega. Kisho. Matashifu. Sasa tunafanyaje hapa? Tumeshia kwa kati. Salamu akamwambia tutapita tu hapa sisi makomando. Wewe usiogope. Kufa tunakufa siku moja. Ingekuwa unakufa mara mbili tungeogopa kurudia makosa. Kakokisha. Kwa hiyo hapa lazima tupite. Kaamrisha vijana kadhaa warushe magruneti. Ayayaya. Hiyo inaitwaga mfichua aliyejificha. Zaza. Mambo haya. Ah, twende. Muona? Hao ndio makomando baba. Kufunga na kufumbua ametoweka. Sa. Maneno msituni sasa. Maneno msituni baba. Sa. Sante. Bado nikizaza pata shika nguo kuchanika. Ni nafasi ya 78 the last warrior. Aya. Kizaza. Sante. Pigwa chuma mingi baba. Sa. Huyo jamaa atumia yeye kwake na silaha na marisasi makubwa hayo. Sa. Ifikiri fataki za kufutu ya kufutu za kulipulia miamba. Sa. Muona kitu wanachowafanya? Hawa ni makomando, ndo maana ni shida. Sa. Alafu kuna sniper mmoja ana matusi huyo. Sa. Huyo sniper ni matusi bala. Anantungulia wa chino, muona? Sa. Mambo hayo. Sa. Huyo sniper ni matusi eti. Cheki bari yake. Sa. Ni shida. Alafu wawachanagi nyuma hao. Sa. Muona? Huyo sniper ni matusi, Shifu alimsoma. Sa. Shifu kamsoma sniper ni matusi. Anaambia tunataka tumzungukie sniper tumfanyizie. Wataalamu wakachomua mapanga. Huyo sniper sasa inabidi wamdhibiti. Cheki huku mambo. Sante. Sa. Sa. Hiyo ndo habari ya makomando, umeona? Hao ni makomando wa Kijapani. Sa. Zaza. Sa. Wachina na uwaji kikatili. Sa. Lakini na hawa ani hawakomagi kufa. Sa. Huyu kapigwa visu akaona. Tunakufa wote mjomba nani. Chomwa safety pini. Sa. Mambo haya. Sante. Sa. Aya. Sasa jamaa anapiga kichwa kofia ya chuma. Sa. Zaza. Huyo sniper ni shida baba, amemzungukia. Cheki mambo hayo. Sante. Huyo ndo anaitwa Chiko. Ndugu wake na Shifo kampanya kitu ya ukweli. Sa. Alimchinja. Kumonyesha kisu ni balaa. Sasa kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Huyo sniper mwingine sasa. Cheki habari hiyo. Sante. Kapita hapo chini baba. Ferenga baba. Choma. Sa. Kuna mtu tena hapo. Sasa huyu ni shogun, huyu ni hatari. Hii mechi itakuwa ni mechi namba mbili tena. Shogun anakutana na mtaalamu Shifo. Shifo aliruka. Sa.
aliruka hiyo ni nafasi ya 70 baba ni kizaza akakatwa afu upanga ukamchoma tena kizaza huyo ndo anaitwa shogun huyo ni shida wa jamaa wa Japani ni balaa salama katandika upanga wake kaenda hivi kala nzito sante na akamtangulizia zamana alafu akamfuata tena hacho lakini pale pale wanafika makamanda wengine kumsaidia alikuwa ameshachezea nzito karakishaje hai haya shifuku damu inamtiririka eti baba we hiyo ni nafasi ya 70 mimi sina la ziada ndo tunaamsha popo ni the last warrior ndani ya nyumba wora wora yeye ngoma ya watoto ikeshi na wakubwa ikikesha ni mpaka asubuhi majogoo yeah kucha kuchwe acha tuende nao usiache mbachao kwa msala upitao chana kama napanda na chana kama nashuka hakuna tabu tutawakuta tu au sio top man selector singano region mtoto boka namba za simu 1-0742-398-492 all the way up all the way from machine we present Arusha Arachuga presenter au sio Arachuga stand up baba twende kazi nafasi ya 71 inafuata na kuendelea ni the last warrior mitamboni baba amna tabu hii picha ni tamu sana ni raha sana kupiga vitu vikali kama hivi.